So guys, the last video was an error, na ilikuwa error mbaya sana. For today, nitaonesha jinsi ya kujitoa wakati umefungwa na kamba na wezi. And today I have niko na wire ya stima, kuonesha mimi ni wire ya stima. Mimi ni wire mtu hatari sana. And unajua mimi niko na 10 belts ya taekwondo na zingine. Bro niaje, kuja bro. Bro niaje, I will show you. Uja maa ataenda kunifunga. Niaje bro. Yeah. Oh, si waje. Sikunye kumbe. Waje ama si uko na deni yangu. People like Chuck Norris wananiogopa sana. Ati akina Rambo, we once fought with Rambo before I got my wanga belt na nakuta belt ni bado ya tano sio. Yes, na nilipiga Rambo belt ya ilikuwa ilikuwa which type of black belt and gray belt. Yes. So with this guy atanifunga alafu nichifungue. Yes, tuanze sasa. Funga kabisa. And I will show you another way wakati umefungwa na mask kwa kichwa. The way unaweza jitoa. Brother, funga, wacha kubatisha bwana. Yeah, this is not a joke. I want to show these people how I have trained a lot in United States of America and China. Na pale mali kunito kajwele. So, funga kabisa. So guys, kaza kabisa. So, and there is another thing. Yenye nataka wanirap kwa kichwa. Brother, chukua ile kitu. Chukua ile. Chukua ile. Funga kwa kichwa. I will show you. The easiest way kuchitua kwa tabu kama hii. Chukua yote paka ile. Chukua yote kunike kichwa. Yes. Kaza kabisa. Yes, watch very carefully. This is a very dangerous video and I am showing you jinsi ya kujitoa wakati umekamatwa na majangili. Ni rahisi sana. Very easy. Kitu rahisi. Hey, usijali, usiku umeshikwa na majangili. Cheka kabisa because ni kitu rahisi ya kujitoa. So, tuseme huyu ni jangili. Brother, funga kabisa, usijali. So, the easiest way ya kujitoa. Brother, mafunga aje. Uko sawa? Yes, uko sawa. Yes. So funga kabisa. Funga. Sasa wewe bro. Kitoa hapo. Kitoa hapo na je wewe ulikuwa na deni yangu alafu deni ukapata na bibi yangu. Sawa hivyo sasa. Wewe kitoa hapo. Kwanza kitoa hapo. Hata nini bro? Bro, that was a mistake bwana. Kuja nijue kwanza. Guys, this is a mistake. So guys, this bro. Bro bwana. Hey, camera, kata hiyo kitu wewe. Director. Nereka takupa, hey! Jepa beta, where? Bro! Sasa sioni, guys, this is a mistake, don't worry. We'll repeat this video again. Wait, bro! Sasa nizifanya nini, sasa chukuja nikulipe tu. Nereka kata ikitu,